kumbukizi ya miaka 40 ya baba yetu hayati Edward Moringe Sokoine, ambaye aliwahi kushika nyadhifa mbalimbali, lakini ya muhimu sana kuliko yote kwangu ni kwamba alikuwa ni mbunge wangu. Alikuwa ni mbunge wa jimbo la Monduli, ambao wakati huo lilikuwa linaunganisha wilaya kadhaa kiweko Monduli yenyewe, Longido ya sasa, Ngorongoro. Na alikuwa ni kiongozi shupavu ambaye alipopanda kutoka ubunge mpaka akaenda kuwa waziri, akawa naibu waziri, baadaye akaja akawa mpaka na waziri mkuu. Kuna mambo makubwa mno ambayo amefanya, na mimi binafsi nataka kwanza kusema yale aliyofanya juu ya maisha yangu mimi mwenyewe kama Stephen Lemomo Kiruswa, ambaye leo ni mbunge wa jimbo la Longido na naibu waziri wa madini. Hayati Sokoine akiwa ndani ya serikali ya awamu ya kwanza, naamini kabisa walikuwa wanapanga sera ya elimu wakishirikiana na baba wa taifa na mzee Kawawa. Na ile sera ilielekeza kwamba kwa sababu taifa hili linatakiwa liwale wa Tanzania wote kwa usawa, jamii ya Kimasai ilikuwa inaachwa nyuma kwa sababu hawakuthamini elimu ya kisasa au ya kimangaribi, kwa maana elimu ya kwenda shuleni darasani kusoma, kujua kusoma na kuandika na kuelimika. Wao hawakuamini kabisa katika ile elimu. Jamii wa Masai walikuwa wako tayari kuficha watoto ili wasiende kupata elimu, maana waliamini kwamba elimu hii ya kigeni itawatoa kwenye mstari wa mila, desturi na tamaduni zao. Kwa hiyo kama sio sera iliyowekwa na serikali ya awamu ya kwanza chini ya uongozi wa baba wa taifa na waandamizi wake akiweko hayati Sokoine, pengine kizazi changu mimi tusingewahi kukanyaga darasani kusoma. Lakini kupitia ile sera, operation ilianzishwa ya kusaka watoto wa wafugaji hasa wa jamii ya Kimasai ili wapelekwe shuleni kwa nguvu. Na kwa jinsi Sokoine alivyokuwa anawapenda wananchi wake na wapiga kura wake, na anavyojua mila na desturi kwamba jamii ya Kimasai ina mgawanyo wa majukumu, na majukumu ya watoto hasa wa kiume ni kuchunga mifugo, walitengeneza mazingira ya kuhakikisha kwamba ili tusiharibu ule mfumo wa kijamii wa mgawanyo wa ile kazi, kwa kwamba watoto wote wakaenda shule, mifugo wakabaki hawana watu wa kuwatunza, walikuja na utaratibu wa kuchukua walau mtoto mmoja kwa kila familia. Kwa hiyo walipokuja wenye familia ya Kiruswa wakadai kwamba serikali inamtaka mtoto mmoja apelekwe shule. Hiyo kura ya nani aende kwenye familia ya Kiruswa yenye watoto saba ikaniangukia mimi. Na wale waliokuwa wameachwa walifurahi, maana hakuna anayetaka kwenda shule. Hata mimi nililia kwa sababu sikujua umuhimu wa kwenda kusoma. Lakini baba yangu na mama ndio walikuwa wananifariji kwamba hii ni amri ya serikali mwanetu, na hatukuchukii, tunakupenda kama watoto wengine wote. Lakini pia kuna umri ambao ndio ilikuwa unaangaliwa ili mtu aweze kwenda kusoma. Na wenzangu, kaka zangu, maana mimi ni mdogo wa wote, walikuwa wameshavuka ule umri. Na nilikuwa na dada wawili, moja naye alivuka ule umri, na nilikuwa na dada mdogo alikuwa hajafikia umri. Kwa hiyo basi mimi nikaonekana mimi ndio wa kwenda shule. Na sio kwamba nilikuwa mdogo vile, nilikuwa na miaka 9. Nilikuwa tayari naweza kwenda kuchunga porini mwenyewe. Kwa hiyo nilipelekwa shule. Lakini haikutosha, nilipokwenda shule kwa sababu nilipelekwa kwanza shule ya bweni Longido. Ile shule ilikuwa ya bweni, nikaugua malaria ya ubongo, nikaondolewa shuleni. Nikaenda nyumbani kabisa, watu walidhani labda nitakufa au sitaweza kusoma tena. Lakini miaka kadhaa baadaye, katika sera hiyo hiyo ya elimu kwa kisha watoto wa kifugaji wanasoma, shule ya msingi ya Ngare Naibor kule nilikozaliwa mimi ikajengwa. Nikasajiliwa tena, maana nilikwenda nikatibiwa nyumbani, nikapona kabisa ile malaria. Nikawa mwanafunzi namba moja kwenye shule ya msingi ya Ngare Naibor. Na tulipoanzisha ile shule, nikawa kaka mkuu wa ile shule mpaka nilipomaliza la saba. Lakini wakati nikiwa darasa la tano, Sokoine akaja sasa akiwa waziri kwenye ziara kwenye jimbo letu. Na akiwa wakati huo tayari ni waziri mkuu, nikawa na heshima ya kumvika scarf, maana nilikuwa kamanda wa kile kikundi cha vijana naita Tanu Youth League. Ilikuwa ni Tanu Youth League kabla CCM hajazaliwa mwaka 77. Kwa hiyo huko nyuma kidogo kulikuwa na chipukizi wa chama. Mimi nilikuwa kamanda wa kikosi, nikampokea mzee wangu akague gwaride letu, kampigia na masaluti. Bahati mbaya tu hatukuwa na kamera, kwa hiyo sina kumbukumbu.
Lakini hakuishia hapo. Hayati Sokoine alikuja tena kunikumba nilipomaliza form 4. Maana nilipomaliza shule ya msingi nilikwenda kusoma sekondari. Na baada ya form 4 wakati ule mtu unangoja walau mpaka karibu miezi 7 ndio matokeo yatoke. Ndio sasa uweze kwenda kidato cha 5 na cha 6. Katika kile kipindi nilifikia umri wa kwenda jandoni na kwenda kwenye maisha ya umorani. Kwa hiyo mimi nilienda nikazamia umorani ningoja matokeo. Nikasuka zile nywele za Kimasai, nikaingia kwenye mila na desturi kama mtu ambaye hajawahi kwenda shule. Ikaja mwenge kwa mara ya kwanza mwenge ukaletwa Engare Naibor. Mbunge wetu na ni waziri mkuu ndiye alikuwa kwenye ule msafara wa mwenge. Na kaka yangu ndiye alikuwa mwenyekiti wa kijiji kile. Tukaja kupokea mwenge na walipokuja na yale magari ya mwenge na barua ya kuteuliwa kwenda sasa kuendelea na masomo ya elimu pia ilikuwepo. Na wakataka kuniombea lift kwenye gari lake linipeleke niende sekondari. Lakini nilikuwa nimeshasuka nywele, nimepaka udongo nini, nilikuwa morani full. Ya akasema huyu kijana, nataka kesho asubuhi anywelewe hizo nywele na apelekwe shule. Na apelekwe taarifa kwamba nimeenda shule. Kwa hiyo baadaye jioni hiyo nilienda nikaogesha kichwa, nikaondoa ile rangi ya Kimasai orkaria. Nikanywelewa, nikaondoka, nikaenda kusoma A-level. Na alikuja kunitembelea nikiwa shuleni. Nadhani ilikuwa tu miezi michache mwaka 1984 kabla hajapata ajali na kufa. Akapita shuleni tu kusalimia na kuhakikisha kwamba nilikuja shuleni. Kwa hiyo katika hayo mazingira nimekuwa nikiamini kwamba huyu baba mzalendo wa kweli aliyependa Watanzania wote waendelee amekuwa na dhamana kubwa sana katika maisha yangu. Yaani naona kama yeye ndiye Mungu alimtuma ili mimi ninyanyuke katika ile familia watoto 7 ambaye hakuna mwingine aliyekwenda shule, ni mimi peke yangu. Na bahati nzuri kwa napenda elimu. Kwa hiyo nilipoingia shule sikusimama, nikaendelea baadaye mpaka nikapata na degree zangu, nikafanya kazi mbalimbali. Lakini alipofariki ilikuwa ni pigo kubwa sana. Jambo lingine ambalo namkumbukia sana Hayati Sokoine, serikali ya awamu ya kwanza ilitaka kuendeleza Watanzania wote kwa usawa. Na jamii ya Kimasai kwa kukumbatia mila zao walionekana kama ni watu ambao wanabaki nyuma, kwa Kiingereza wanasema backward people. Moja ya kitu ambacho kuna wakati kilipigwa marufuku ni Wamasai kuja mjini wakiwa wamevaa marubega na Wamorani wa Kimasai wakiwa wamesuka nywele. Kwa hiyo ilikuwa kabisa kama ni amri ya serikali. Wakitoka wale wa Longido kule nilipotoka, wakifika Udonyo Sambu na wao ndikulikuwa kituo cha polisi, wanashushwa, wanapigwa mkasi na wanarudishwa kama hawajavaa nguo za Kiswahili. Maana sisi tunaita hizi nguo suruali au kaptula, shati na koti ni nguo za Kiswahili. Kwa hivyo kulikuwa na hiyo operation. Ikafika sasa mahali wale wanataka kufanya kazi na kaka yangu alikuwa ni mchuuzi, anaenda minada ya Kisongo ananunua mifugo, wakalazimika kununua nguo za kusafiria tu za Kiswahili. Kaka yangu anakumbuka alinunua kaptula, akanunua shati, akanunua na koti. Sasa kitu ambacho namkumbukia Sokoine na ile kunyolewa nywele. Wakati ule watu wa ile jamii ya Kimasai hasa vijana walipoanza kuwa na hizo nguo ikawa ni za kuazimana. Kaka yangu akitoka labda mnadani mwenzake anataka kwenda, anakuja anasema niazime zile nguo zako bwana, kesho naenda. Anaazimwa. Wakati mwingine nasikia akigombana na wenzake kwa sababu amerudisha zikiwa chafu. Na kuna wakati mwingine mtu akishafua anaacha tu nje, hakuna mtu anaiba. Akija kuomba anamwambia nimeosha jana ziko pale kwenye kamba, ukirudisha ufue uweke pale pale. Lakini ilifika mahali kaonekana ule ni usumbufu mkubwa. Na Hayati Sokoine nadhani alishauri serikali ya awamu ya kwanza kwamba mabadiliko haya, mashuka haya, kinachotakiwa ni nguo za heshima tu. Baadaye ile amri ikawa imeondolewa, lakini wale wa Morani wa kwetu ambao walikuwa wanavaa nguo upande mmoja upande mwingine wanaacha wazi wanasema ni wa serikali, ikawa sasa ikaja utamaduni wa kuvaa nguo tatu. Unapiga shuka mkono huu wa kushoto, unapiga lingine huku, unakuwa na lile la juu. Yale mavazi ya heshima ndio yameendelea, lakini baadaye Wamasai pole pole wenyewe bila kulazimishwa wakaanza kuvaa nguo za kisasa. Kwa hiyo ukiangalia katika yale mazingira ya serikali kutaka kuwabadilisha Wamasai kwa nguvu na yeye akawatetea, utajua aliwapenda watu wake. La mwisho, ili kama mna maswali mweze kuniuliza, huyu baba katika uzalendo wake na taifa hili lilipokuwa linajengwa katika serikali ya awamu ya kwanza, alikuwa ndio champion namba moja wa kupiga vita ulanguzi, kupiga vita uhujumu uchumi, hasa katika zama zile baada ya vita vya Idi Amini, vile vita vya Uganda na Tanzania. Maanake vitu viliadimika,
watu wakawa wanafanya biashara ya magendo ya kwenda kununua vitu nchi za jirani na kuingiza Tanzania. Na hayati Sokoine alipigana vile vita, alikuwa hataki habari hiyo ya sijui ulanguzi, habari ya kuhujumu uchumi, na alifanya hayo yote kwa ajili ya uzalendo kwa taifa lake, kuonesha kwamba taifa hili linatakiwa lijengwe na Watanzania ambao wana uzalendo, wanapenda nchi yao, hawapendi kuibia na kuchukua rasilimali kwenda kuuza nje bila kufuata utaratibu. Na Sokoine alivipigana vile vita kiasi kwamba alipokuja kukatishiwa maisha yake kupitia ile ajali, watu wengi walisikitika kwa sababu alikuwa anafanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba taifa hili linajengwa na Watanzania wenye uzalendo mkubwa. Kwa hiyo hayati Sokoine kwa kweli tunamkumbuka, miaka 40 imepita, lakini bado hatujamsahau wala hatutakaa tumsahau. Tutaendelea kumuenzi, maana yake yeye ndiye aliufungua pazia la Wamasai, jamii hii ambayo tumetokana nayo, kuona shule. Na wakati ule ilikuwa ni amri, ilikuwa ni kwa lazima, lakini leo kila mzazi hata kule Masaini anahangaika kutafutia watoto wake elimu na kutafutia elimu bora. Sisi wenyewe, mimi mwenyewe baadaye nimerudi nimeanzisha shule, na shule ya msingi hapo Longido. Na tabu tulionayo, wazazi wa mbali wanasema mabweni, amjenge mabweni ili watoto wetu waende kusoma, maana yake wameshajua umuhimu wa elimu. Lakini sasa watoto wadogo watakiwa wakae bwenini? Sera ya elimu inawataka walau afikie la 4 ndio waingie bwenini. Ila hii ni mbegu ya mzee Sokoine ambaye tutamwenzi milele, na Mungu amrehemu amweke mahala pema peponi. Kwa hiyo kwa kifupi, pamoja na mambo mengi ambayo ningeweza kumuelezea hayati Sokoine aliyofanyia taifa hili, uzalendo wake na uaminifu wake na ukweli wake, maana alikuwa ni mtu mkweli na kujali na utamaduni wetu, kudumisha mila njema na kupiga vita mila potofu, niseme tu kwamba apumzike kwa amani, Mungu amrehemu, sisi tutaendelea kumkumbuka daima.